hili jambo lingeenda vizuri tu. Kijana, karibu sana. Asante sana. Pia nashukuru kwa ukarimu wako. Dada Shimbela, unajua nimekuwa nikiumiza kichwa sana kuhusiana na Kakarama. Kwa sababu siku hizi amebadilika. Anakunywa pombe, anavuta bangi, anatumia mpaka madawa. Na nimejaribu sana kumsii na kumshauri pengine aache hivyo anavyovitumia. Lakini amekuwa akinikaidi. Hataki hata kunisikiliza. Kama leo nilikuwa nikiswali hapa. Amekuja, kanikuta nimefunga swala. Anaanza kunisachi mifukoni, ananiulizia habari za skanka sijui kiberiti. Sikumjibu, niliendelea na swala. Aliondoka. Sasa najaribu kujiuliza kitu gani ambacho kimempata kaka mpaka anakuwa hivi, kwa sababu ni tofauti na mwanzo. Na sisi hatujalelewa hivi. Amekuwa hana hofu hata ya Mungu. Hata umwezi mtukufu wa Ramadhani hauogopi kabisa yani. Kaka yangu, mimi pia hili naniumiza sana. Lakini pia nashukuru kwa maneno mazuri uliyompa dada yako, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa na hofu ya kuja, kwa sababu bado sijaleta utaratibu wote kwenu. Ila nashukuru kwa kunipokea kwanza. Mimi nahitaji mwanaume ambaye atampenda sana dada yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilishawahi kumpenda mtu na maumivu ya mapenzi nayafahamu. Na mwanaume huyu asiwe mvutaji wa bangi wala pombe, lakini pia asiwe na kitendo chochote cha kihalifu. Umempata. Ndio mimi. Sihusiki na kilevi cha aina yoyote. Sio mchawi wala sina uhalifu wa aina yoyote. Mimi ni mcha Mungu. Na hata hivi mwezi wa Ramadhani waga spendi kuacha hata chungu kimoja kufunga. Kwa hiyo kaka, niseme tu, naradhimika kukuita shemeji kwa sababu vigezo vyote nimetimiza. Karibu sana. Shemeji, unanibinya mkono huo. Samahani kwa swali, lakini mwenzangu anajihusisha na kazi gani? Mbona mkono umekomaa hivyo? Usijali, utafahamu wakati mwingine. Umeshakuwa shemeji yangu. Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu akujalia karama kubwa sana kaka yangu. Niliamini yule atakuwa kaka bora ambaye atatuongoza wote, kwa sababu familia yetu imetuachia urithi mkubwa sana wa kutusomesha dini mpaka hapa tulipofikia. Nilitamani sana kaka awe mtu bora, lakini hivi anavyofanya naumia sana. Na pia kuna muda nakaa naombea sana kaka zangu, Mungu awabariki ili tuweze kumjua Mwenyezi Mungu. Na sijataka kumbagua mtu yeyote, awe kaka Ramadhani au awe kaka Ngu Kipunji. Na pia tusichoke kumwomba Mwenyezi Mungu ili aondokane na haya maasi anayoyafanya. Amina inshallah. Na imani Mwenyezi Mungu atasikia dua zetu na atamjalia kaka yetu arudi kama mwanzo. Maana imekuwa ni too much sasa. Ukimtumia njiwa vizuri, anaweza akapeleka salamu na asirudi kwamba amekufa. Uwe mpeleleza naye kupeleleza wewe Paraga. Namfahamu vizuri na mimi nafanya naye kazi katika maslahi. Kwa hiyo inatubidi ndugu yangu tuwe makini sana. Asante kwa taarifa. Kweli wewe damu yangu. Ila kama uliweza kushirikiana nao ili uweze kunichomesha mimi, basi shirikiana na mimi pia. Usinikamatishe kama familia yako, kama damu yako. Sina akili mbaya, akili nyeusi. Kama kula mvuta sigara, siwezi kukamatisha familia yangu. Na jiamini, mimi ndo bulldog mfupa kanga poya mbwa. Ila huyo bosi ninayeshirikiana naye, kuna kijana ambaye amemweka kukupeleleza bwana Paraga. Boy, watangia kukuja minuno yani.
utaki story na mtu. So unajua umekaa kama waeleo na Mr. Sifrani hivi. Nini shida? Nisanue mwanao nijue yani. Oya askari wangu. Oya mwanzako hapo nilipo nishachanganikiwa. Yaani nishavuruga navyokuambia. Siku ya tano kakaangu bazuka jibi 32 sijamuona nyumbani. Na kaniaga tu anaenda kumtafuta mpenzi wake. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimeenda kila kona kila sehemu maskani anapojikimbiaga. Mpaka sasa hivi bado sijamuona. Ndio kilichonichanganya akili mwenzio mwanangu. Nimemtafuta kila sehemu kila kona, nimeenda hadi vituo vya polisi, nimetoa taarifa. Mpaka sasa hivi hakuna kilichojiri. Sasa umeniambia bazuka kaenda kwa mchumba wake. Sikumtafuta mchumba wake. Huyo mchumba wake yupi? Rudi au kuna mwingine? Na ukimwangalia huyo jamaa jinsi alivyo, unaweza ukasema ni mwenda wazimu. Kuna wapelelezi wengi sana, unamkuta hata mtu anapika chapati ni mama ntilie, lakini huyo jamaa ana mtindo wa kuvaa mavazi meusi. Kwa hiyo basi ni bora uwe kipofu wa macho kuliko kaa kipofu upeo. Mjomba, kutuwe makini sana. Sawa, nimekuelewa damu yangu. Mimi naamini huwezi kunichomesha. Acha mimi nicheze. Kwa maana unajua kabisa mhalifu hawezi kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Uyo uyo Rudi. Aa babu. Nye kwa ni mupo wapi? Mupo sali ya ngapi? Rudi sikaolewa huko. Atumikia ndoa sasa hivi. Tena kwa mzee, yani babu yani. Yani Rudi kaolewa. Kaolewa na nani? Hebu ninyoshe kidogo hapo babu, babu wa Roliondo, babu yupi? Au ndo yule mzee sema anaishi kwa baba mdogo yake. Sasa unakusema babake mdogo. Baba yake ndogo yupi mwanangu? Mbona sikuelewi? Kuna mzee fulani hivi alisema anaishi naye. Mzee ana mindevi hivi, ana kikofia chake kama kibakuli chekundu, kina kama vinywele nywele mbele hapa, anaitwa mzee Kironga. Ha, mwanangu. Hiyo noma. Huyo mzee namfahamu. Eke anaitwa Chendu yani, si unajua. Kama kakao kaenda huko, hatoboi. Hatoboi jino moja. Huyo mzee hatari. Huyo mzee ukiingia kwake hautoki salama. Nimeona kaka amebeba kiroba. Itakuwa kuna nini mwali? Hata mimi binafsi nantia wasiwasi. Isijakuwa ameiba. Maana yule unamjua vizuri alivyo. Kwa kweli. Mimi nina wasiwasi na kile kiroba. Acha nikaangalia ameweka nini. Unaenda kaangalia. Mali. Asalamu alaykum Sheikh. Asalamu alaykum. Ah, shee, samani shee wangu. Hapa tulipo tumetoka msikitini. Tulikuwa tunaswali. Tulipomaliza ibada, tulitoka nje. Hatukufanikiwa kuona viatu, lakini katika waumini, alikuwepo muumini moja akiwa na tawaza. Alimuona Ramadhani mazingira yale. Hatumaanishi yeye ndio katuibia, lakini tumekuja kuulizia tu kama anaweza kama amekuja na mzigo wote hapo. Yaani wewe ngangali, ili ngangala. Ukizima na kuzima kweli, anakutia na kufunika na anakutia kwenye vile vidude vyake hivi vinaitwa sio vitunguli. Oya mwanangu. Kwa hiyo mwanangu unanishauri nini hapa? Maana hizi kuna zote zilizokunipangilia ndio unazidi kupaga, ndio unazidi kupandisha madisti venga mwanangu. Hebu nishauri kitu hapo tuweze kumsaidia kama mkubwa. Sasa mimi cha kushauri boy, nenda pale kamuulize kaka yako yupo au hayupo. Mimi sina msaada mwingine. Oya mwanangu, kwa hizo kuro ulizonipangilia siwezi kwenda peke yangu. Yaani hiyo noma hiyo. Labda kama mwanangu anaweza kunipa tagi ubavu tuende pale wote tukamuulizie. Hiyo inaweza kawa kidogo bado upudo.
Bana mbona unaongea kirahisi tu boy. Oya, pale cheche. Ila nini, wewe familia yangu. Tukienda pale ndo mandombole yote utaongea wewe kuhusu kako. Mimi nanuna, nitatia udambu udambu tu kidogo. Au unasemaje? Oya. Hapo wenyewe inesi wala idagi dagi. Ah, kiukweli shehe huyo Ramadhani ameona mzungumzie hapa. Ametoka sasa hivi na alikuja na kiroba ila sikufahamu amebeba nini. Kwa hiyo mimi ningependa labda nikaangalie huenda hivyo viatu unavyovitafuta vipo kwenye kile kiroba. Sawa. Hicho kiroba ni kina nono kuna viatu. Sasa sijajua ndio hivi ama la. Ah, Sheikh, vya kwangu hivi sio. Ah! Na bali vya kwako hivi. Hivi vya Muksini hivi Sheikh. Bas. Ah. Sheikh, kwanza nitangulize shukrani. Najua hichi kizazi ni katika vizazi ambavyo tumeishi tukiviheshimu sana toka enzi ya uhai wa babako. Ni imamu mkubwa sana. Hivyo basi nakuhusieni. Msiache leo kesho kishukutwa kumuhusia ndugu yenu. Maana hichi kizazi hatutegemei kwa heshima aliyoiacha baba yenu. Kesho iteketee tu kwa upuuzi wa mtu mmoja. Hivyo hatuna mengi ya kuongea. Mimi nimeelewa ila ningependa mtu uiradhi kwa hichi ambacho amekifanya Ramadhani. Lakini mimi nadhani kwa leo sitahudhuria msikitini kwa sababu kuna kishughuli kidogo namalizia hapa nyumbani. Kwa mimi nitaswalia hapa hapa nyumbani. Ila tutaonana kwa wakati mwingine. Asalamu alaykum. Mwezi huu Ramadhani ni mwezi ulio mwema, tufunge kikamilifu tukinuia mema, isitutoke imani tutazame kwa wema, tusitamani tamani sio vyema. Ya tujali tuimanike imani. Ah, njoo kwanza last time la nyama. Ndugu yangu, niko imaima, usishangae. Bwana, nimeshashusha mzigo. Mzigo gani tena ndugu yangu? Maana wewe mambo yako nakuaga mengi. Mimi nilishawahi kukuzingua. Ushanizinguaga huko nyuma kitambo sana. Aniambie mzigo gani? Usiishi kwa kukariri. Mimi nimeleta mzigo mpya. Yaani nafukuambi kuna sendo zile za kufunua zipo. Kuna sendo zingine kama kwa nyuma huku. Yaani nafukuambi nimechagua sendo nzuri safari hii. Ndio maana nimekuja chapu. Mwanangu tuondoke. Unajua shida yako bwana nyao bwana. Haya maneno yako na vitendo naenda huko nakuta tofauti. Sasa usije ukanizingua. Ah, last time la nyama. Kila wakati narudia swala moja. Ndio maana nimekuambia leo nimeleta mzigo mpya. Nimeleta ya Jordani zile sendo fulani hivi. Kama nyuma huku zimechanuka. Alafu nina yebo yebo mbala nazo zipo. Basi fresh, maana leo unajua sina mzigo, nimechelewa kuamka. Kwa huo mzigo wako mimi nikiutumia nikienda pale Segelea na kwa unya unyama. Basi fresh. Hapo hapo ambapo mkosi ya kukushini mzigo. Tuondoke. Imeisha hiyo. Ah, tuondoke.